All land buying companies will be vetted afresh before being allowed to continue with operations. Lands Cabinet Secretary Farida Karone gave this directive, saying it will reduce cases of fraud. She spoke during the opening of the Roiro Lands Registry. Land buying companies, ili tupatie wananchi title. Mtu hawezi kungoja title for 50 years. Tumepata uhuru, tumekaa, wazungu wameenda, bado wametuacha hatuna title kweli. Hiyo si haki. So itabidi turudi, tukae na hao land buying companies. Na nafikiri sasa tutashirikiana na Ministry of Interior ili tuprofile hizi kampuni zote. Manake tunataka kujua hizi shamba wanapatia wananchi ziko wapi, wako na title deed, the mother title. Manake bila hiyo mother title hata hatuwezi kusubdivide hiyo shamba. Lakini sasa nyinyi wananchi pia mko na jukumu. Manake it's your responsibility. Huwezi tu kuenda unavutiwa shamba na mtu hapo mtaani. Unapata mtu hapo town na anakuambia mimi ni registrar Ministry of Lands. Unampatia pesa zako na sijui unafanya nini. Staff wetu, kwanza watafaa badge. Usije ukadili na broker. I think na saizi kutuko kwa procurement, natengeneza badge ya staff. So kama mtu ana badge, ana jina, usidili na mtu ambaye ujui ni nani. Itakuwa na jina ya staff member na itakuwa na staff number. Gakuyo aambiwe wewe rudisha pesa ya maskini. Udio ujiite wati wele ni bishop. Kitu ya kwanza rudisha pesa wa. Hakuna bishop yoyote anaamini Mwenyezi Mungu anaanza kula pesa kuandaa umaskini.